Kwa mara nyingine tena, wamiliki wa vilabu vya pombe na maeneo ya burudani yatasalia kufungwa kwa siku 30 zijazo. Rais Uhuru Kenyatta akitangaza kuwa mikakati hii ndiyo iliyochangia kupunguza msambao wa corona nchini. We chart Kenya's post-COVID future because this is a future that we can see if we continue with our civic responsibility. Kwa mjibu wa takwimu rasmi, asilimia ya maambukizi imepungua katika mwezi wa Agosti ikilinganishwa na Juni. Mwezi huu asilimia ya maambukizi ni 8, huku mwezi Juni ikiwa 13. This crisis has however begun to percolate to the counties. The new frontier of this invisible enemy is increasingly shifting to the counties and to our rural areas. Ni afueni kiasi kwa wamiliki wa mikahawa baada ya Rais Kenyatta kutangaza kuwa hoteli na mikahawa itaruhusiwa kufanya biashara hadi mwendo wa saa 2 usiku badala ya saa 1 jioni. Ila muda wa kafyu umeongezwa tena kwa kipindi cha siku 30. The maximum numbers of persons permitted to attend funerals and weddings is reviewed upwards from 15 to 100 with all in attendance abiding with the Ministry of Health protocols. Katika kipindi cha saa 24, watu 213 wamepatikana na virusi vya corona na kufikisha idadi ya walioambukizwa COVID-19 nchini kwa 33,016. Wagonjwa 241 wamepona COVID-19 ndani ya saa 24 na kufikisha idadi ya waliopona kuwa 19,296. Takwimu pia zinaashiria kuwa walioaga dunia ni jumla ya 564 baada ya wagonjwa 5 kufariki ndani ya saa 24. Elfas Lagat, Runinga Citizen, Nairobi.